Katika harakati za kuimarisha ugavi wa rasilimali kwa usawa, baadhi ya viongozi hapa nchini wameendelea kupinga ajenda ya one man one vote one shilling inayopendekezwa na Naibu Rais Rigathi Gachagua, yenye lengo la kugawa rasilimali kulingana na idadi ya watu badala ya tofauti za kijiografia. Joylin Akware na maelezo zaidi. Chini ya muda usiozidi mwezi mmoja, Naibu Rais Rigathi Gachagua alianza mpango wa kupitishwa kwa ajenda ya ugavi wa pesa kulingana na idadi ya watu katika jaribio la kuhakikisha usawa na uadilifu. In matters of revenue sharing, Rigathi Gachagua, Deputy President of the Republic of Kenya, is a believer and a proponent of one man, one vote, one shilling. Ajenda hii hata hivyo imeibua hisia mseto kutoka kwa viongozi mbalimbali nchini, huku idadi kubwa ikipinga kauli hiyo na kusisitiza kuwa italeta hasara kwa Wakenya wengi. Kuhaya ya kijiri, kiongozi wa upinzani Raila Odinga ameiunga mkono ajenda hiyo, akiitaja kuwa njia sahihi yenye lengo la usawa katika ugavi wa rasilimali. He is saying, top you agree with this phrase that is one man, one vote, one shilling. I agree totally with this. Aidha, kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wa ameitaja ajenda hiyo kama kurejesha maendeleo ya nchi nyuma, akiangazia kuwa kila raia anapaswa kunufaika sawa na mali asili ya taifa. To stand for what is right, not what is politically expedient and what you think is politically popular in your village, but what is right and good for Kenya. Please, let us not villagize our country. We have a beautiful country. Yes. Mbunge wa jimbo la Mwea Mary Maingi, akizungumza mjini Mwea kaunti ya Kirinyaga, amesema kuwa rasilimali hizo za taifa zinakusudiwa kuwafikia wananchi wote kwa usawa, kauli iliyoungwa mkono na viongozi wengine. Let us start by delivering services. Kama tunasema kama Mount Kenya, tungependelea one man, one vote, one shilling. Hii shilingi itatoka wapi? Tuangalie Kenya in the future. Hata mimi nafikiria kuleta mswada kwa bunge. Niseme hii National Population Census ibadilishwe. Joylin Akware, Runinga ya KU.